Assalamu alaikum. Alaikum salam. Kumila mwisho tunaenda kufunga mwezi. Najua? Najua mjomba. Jumamosi wapi yango? Msikitini. Eti? Msikitini. Baada ya kutoka msikitini. Nyumbani. Nyumbani. Alafu tukitoka nyumbani. Tunamuomba Mungu tu nyumbani. Eh? Tunamuomba Mungu nyumbani. Saumu lebe kukamata? Kwa nini? Majibu yako mbona ya enda ni na siku ya hidi watu wanapofanyaga. Assalamu alaikum. Wa alaikum salam. Mjomba, leo nataka ni kupe darasa. Kwa faida yako na faida ya wenzako wanaofunga mwezi mtukufu wa Ramadhani. Funga bila ya swala, bure. Yani unafunga alafu swali unapoteza swaumu yako na shindana anja bure. Yani bora uanze kuswali kuliko kufunga bila ya swala. Sawa sawa na mtu anayechaji simu alafu katoa betri, anategemea simu yake atajachaji wapi? Swaumu zako unanifungia mimi mjomba. Funga zangu anazijua Mwenyezi Mungu na malaika wangu. Kwa mujibu wako mjomba, linaambia mimi bado mtoto, sina dhambi malaika. Aha, ndo nini sasa? Kazi ya malaika kuhesabu dhambi za wanadamu. Kweli. Na kutazama tazama pa mjomba bora ule. Yaani hujafunga hata chungu kimoja. Webwa kila? Ee. Nini? Kichwa. Kichwa kimefanya nini? Kinauma alafu saa 7 mchana jua kali mpaka saa 12 leo mjomba. Si usome dua tu alafu upumzike. Alafu nywe maji. Soma dua alafu pumzika. Kwa hilo chungu changapi? We chungu changapi vipi bwana? Hebu soma dua alafu pumzika. Nisome basi dua ile ambayo unasomaga maji yako afu unanipa na kunywa ile. Hebu acha ujinga wako. Ile ndio inanisaidia za mjomba, saa 7 mpaka saa 12 mimi kiu kimenikamata. Assalamu alaikum. Alaikum salamu wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Jana wakati tunakula daku, Allahu akbar, kuna chakula kilibaki. Tumsalie ni mtume. Cha kushangaza, nimerudi leo chakula hakipo. Astaghfirullah. Vipi, ulikimwaga? Kumwaga chakula, wewe si ndio uloniambia kumwaga chakula dhambi. Kwa hiyo leo hujafunga? Eti? Leo hujafunga? Kumwaga chakula wewe, si uliniambia dhambi. Kwa hiyo umekula? Hmm? Umekula? Kwa nini ulokuambia kumwaga chakula dhambi nani? Maandiko yanasema hivyo. Mimi sijala, wewe hujala. Na maandiko anasema hivyo. Nani alokula kama sio malaika? Wamekuja kutokoa, tungekimwaga tungepata dhambi. Unacheza na malaika nini mjomba? Stani. Nambe. Mwaka huu bwana kilimo kimenikubali. Aha. Katika eka 15. Zote ukiangalia yani mahindi, yani shamba limejaa mahindi, limejaa mpunga. Kiufupi tuseme laba kimejichanganya kilimo mwaka huu kwangu. Safi. Nimekosa milioni 50, milioni 40. Acha bwana. Maisha ya kijijini Morogoro nasema hivi. Bye bye. Wanakuja kuishi da sasa. Wewe. Chef, hebu niache. Aha. Akili yangu Marekani. Marekani? Nauli kwanza bei gani Marekani? Kwa ndege au? Pikipiki. Mjomba. Bwakila. Talia jioni. Abadele tunafuturu nini? Magimbi na chapati. Gimbi na chapati? Misili magimbi na chapati sifuturu mimi. Asa utafuturu nini? Kama wewe unakula magimbi na chapati muda wa kufuturu. Misili sasa basi tuache tu tuamue moja mchana huu. Haya basi tutakula chips na kuku. Chips na kuku futari wapi? Na wapi bwana misili? Kama vipi tujue moja? Basi chagua wewe unataka kufuturu nini? Mchana huu. Mchana huu vipi baadaye? Baadaye vipi nawe mjomba bwana, jiongeze ujue kabisa mtoto leo kakamatika. Mjomba stai. Anko Bwakila. Kuna ulazima wa kuendesha leseni mpaka uwe na gari? Kuna ulazima wa kuendesha gari mpaka uwe na leseni mtu? Hiyo lazima. Kama kuendesha gari unajua, lakini leseni una
Lakini ukipiga stasa gari naenda, kuna lazima wa leseni. Kwa sheria za nchi yetu, uwezi kuendesha gari hadi uwe na leseni. Kwa ni leseni ni kitu gani kwenye gari, yani ni kinini? Leseni ndio inakutambulisha kwamba wewe ni dereva na umesoma. Kumbe unaendesha gari mpaka usome? Yani kama hujasoma ni bora ukajiepusha ukakaa kushoto tu. Sasa magari ya waheshimiwa wanakaga kushoto hapa. Dereva ndio aliyosoma kwa hiyo. Kumuendesha mheshimiwa lazima uwe umesoma. Kwa mheshimiwa pale akakaa kushoto unamaanisha kichwani mjomba? Mimi sijamaanisha hivyo bwaki. Wewe. Kude. Stani. Niambie. Hivi ni kilimo gani kinaongoza kulimo kwa wingi hapo Marekani? Basketball. Mjomba. Mjomba wangu Stani. Nakusikia wakila. Ni bwana kunywa maji leo. Hebu acha ujinga wako wewe. Kidogo sinyu sana kwenye kikombe chini huko kabisa. Subiri azana alafu utakunywa hayo maji. Basi niruhusu nikaoge bafuni. Wewe usiende. Ukioga najua utakunywa maji. Ukioga utakunywa maji. Utakunywa maji choni? Ndio mjomba. Sasa michezo hiyo utotoni tushaifanya sana. Aza mi suni ache ni mmalizi ototototo wangu. Mjomba. Bwakila. Minauma bwana, seme ukweli naumwa mimi. Unaumwa nini? Unaumwa nini? Jiongeze nawe bwana, suni unajua kali mjomba. Ebu acha ujinga, subiri mpaka saa 12 ndo ufungulie. Sio kufungulia. Naumwa uelewe, naumwa nipeleke hospitali Dr. Kandi Kidozi. Lakini kama utaandikiwa dawa utakunywa baada ya kufungulia. Eti? Hizo dawa utakunywa baada ya kufungulia. Asapo utamsikiza dokta. Akisema nimezee muda huu, sawa. Ama atasema mpaka azana ndo nifungulie, basi tutatafuta hospitali nyingine. Stani. Mkude. Ishu ya mkopo ule, nilikwambia kama nataka nikope milioni 10. Ulinambia. Ayo, isha tiki washaniwekea. Kwa hiyo sasa ndo mipango yetu ile. Alafu nilikuwa nataka nikupigie simu muda si mrefu. Kuhusu mipango? Hali ya baba yako huko. Baba? Babako huko hali mbaya. Figo imefeli. Figo? Ndo asibilia enza wako pefa na feli mafigo. Kwa hiyo unatakiwa ufanyike mpango abadilishwe. Sina takiwa ya sasa. Bei gani? Milioni 10. Ipi sasa? Inabidi itumike ambayo ipo. Hii niliyokopa ya mchango wa family. Kwa haraka haraka bora tutumie hiyo lokopa kuokoa maisha ya mzee. Yaani lana ya mzee na hiyo na lakini bora nipate na mtu. Stani. Mbona watu wako wasumbufu bwana, vuruga vuruga hapa. Watu gani? We si tumeongea kuna gari inauzwa bei rahisi. Milioni 2 umeniambia nunua, ukipeleka bodi hiyo tunakuja kuuza milioni 7. Ndio. Niko bodi sasa hapa, mbona hawaelewi nao vurugu vurugu hapa. Wanaongea vitu si waelewi. Wanasemaje? Eti wanataka filamu tena. Filamu na gari yangu wapi na wapi? Ha? Kumbe wewe umeenda posta bodi ya filamu. Tena? Basi una akili wewe. Akili unazo wewe uliosema bodi afu hujasema bodi gani? Anko. Yes, nambe. Eti watu wanasema hivi mjomba. Eti mtu kama una kichogo. Eti unakuwa hauna akili kweli. Kweli. Wewe kichogo kwa baki cha kana kichogo. Nini wewe? Kichogo changu mbona mimi akina kichogo mimi? Bwakila wewe. Baba wewe. Kati ya akili za mama yako na akili za mimi babako. Ungependa uje kuulizia akili zana?
Baba wewe, unanitega hapa sasa unataka kunifumue mikofi. Upo na nani kwani? Nipo peke yangu. Are you sure? It is not. Sure. Kweli sio na kuja kujibu hapo afu nije kumchukiza mama. Are you sure bwana wewe kuona hizi na wewe? Nalisia akili zako. Kwa sababu mama yako hayupo ndo unajibu vange kwepo mama. Nalisia akili zote, nichanganyike basi ndio moja. Bakira. Mjukuu wa mzee Simba. Hivi ulishawahi kujiuliza kilichonileta huku Marekani? Hata nikijiuliza bila kuniambia mwenyewe nitajua vipi? Aya uwe na kaba su kitu kidogo lopolopo. Lopolopo? Nijembe. Mi usalama mwenzio. Upo Magomeni usalama? Mimi akiliza kuna waza Tanzania tu. Usalama mimi, usalama. Usalama upo sehemu gani ndio? Fosi acha kwa boxi. Umpelelezi. Mkwambie. Mpelelezi wewe mpelelezi mama kajenga nyumba ujui. Kajenga nyumba? Sasa. Ela kapatasi. Ndo ufanye upelelezi sasa. Wakila. Full name. Naam. Ramadhani inakuja. Ramadhani. Nitakuwa Morogoro kwa mama. Asa ukiwa Morogoro ndo uwezi kufunga au kuswali. Kwani Ramadhani hadi Morogoro watu wanafunga? Sasa je? Basi mimi naenda kwa shangazi Zanzibar. Asa alikwambia Zanzibar hawafungi nani? Mkoa gani Ramadhani hamna kwani? Kwani wewe hutaki kufunga? Nisifunge. Lazima tu sana hivyo hivyo. Bakira. Baba. Bakira we. Rabeka. Afu mwezi wa Ramadhani ukiona karibia unajifanya una sauti mbali mbali. Sina kusikia sasa nayo ushaanza. So kwa sababu niko Marekani uache kufunga. Mwezi Shabani ukesha kuta mwezi wa Ramadhani. Ujiandae kabisa usije kuleta maswala yako ya vidonda vya tumbo. Mwaka huu unafunga zote. Kwani mwaka jana hukufunga? Maswali yako mbona mstuko mstuko? Shua hii ni Bwakila hukufunga mwaka jana. Na mimi sifungi. Basi tusifunge. Mkude. Lion of Simba State America, New York opposite na Ikulu. Gari huko Marekani bei gani? Gari? Unamaanisha kaa? Yes. Okay. Ukinunua laba huku naongezewa gari kama ile yako hapo. Kuna hebu acha uongo basi. Uongo? Kwa serious. Laba nilo kutumia juzi ile ya 50 cent uliona. Ah, niliona. Nauzwa milioni 27 huku. Gari yako milioni ngapi? Milioni 7. Sasa hizo unapata kama 3. Ukinunua laba unaongezewa gari. Ukienda kununua hapo supermarket unapewa gari ya kurudi nayo nyumbani sio kali yangu shapo. Ukiguna kama hivyo unalipwa milioni 300. Kwa hiyo kwa siku ukipiga mpaka jioni naongeza mabilioni kama 97.2. Wakila. Mjomba. Nimesikia leo hujaenda shule. Shule ya nini bwana mimi? Nikae tu nisubirie kuja kupata kazi. Utakuja kufanya kazi gani kama hujasoma? Wewe nawe? Sina kunywa mipombe tu basi. Nani unamjua yeye kapata kazi kwa ajili ya pombe? Is it okay? Is it okay? Ai. Mama, na nguva. Baba. Baba. Wewe kwa mke uwezi. Nimepitia bana. Shikamo. Mbavu. Shikamo. Baba eti shikamo. Baba. Eti baba shikamo baba. Mjomba, mjomba, mjomba wewe. Mjomba leo umekuwa mbaya. Baya, baya, baya uo. Mjomba leo umekuwa mbaya. Ubaya wangu mimi ni wa kumkimbia baba Kongo kweli. Mwezi mgeni Kongo kisa mmefungua goli 4 na TV Mazembe. Ukamtoke mwenzi akutafutia siku one. Je, mkifungwa nane? Nane imekuwa red hiyo. Wale wasingeweza kutufunga nane sisi.
Kisa natipima zembe. Nne zimeza kana vipi na nne zishinde kana? Asande si kawaida tu. Kwe kufungua fungua kumbe kawaida kwenu. Misi jamanisha. Wewe, nisha kwelewa. Baba. Ukifeli, shule tena, tafali unachezea mikwezi. Mwe. Mumta fute mta kumpeja mikwezi enu. Nilivojipanga kwenye mapepa ya mwaka huu, atawali mta kuja kwa stadia abisha. Tisa, mara nane ngapi? Hamsini na mbili. Salama, kumi na mbili. Kumi na sita. Ishirini na nne, mara sitini na saba. Tisini na tatu. Kumi mara mbili. Saba. Kumbe kichwa chako sasa hivi kiko vizuri. Eti. Kumbe baba kichwani, nawe hamna kitu. Wakila. Mambo ya mpira sitaki, tuzungumzie mambo ya Mungu. Tulia wewe. This is the Simba. Tuliwaambia sisi wale wa Kongo pale hawatoki. Ona sasa. Vidume hao kazi kwenu nyinyi mjifanya oh answer kiko wapi sasa? Tumewapiga hizo? Tumsa. Ndio tumsa. Mimi mambo ya mpira sitaki bwana. Zungumzie mambo ya Mungu, ufikirie kifo chako. Umefanya mambo gani duniani ili uende peponi? Unazama mambo ya moto moto. Niache bwana. Wewe uliongea sana ujue, uliongea sana tena nyamaza. Eti ukisikia ndombolo, ndombolo kiko wapi? Unafikiria mambo ya mpira mjomba kweli? Juzi tumetoka kwenye misiba hapa dabo dabo. Unawaza mambo ya dunia mpira. Unakusaidia nini ukifa? Wakila inaumaga hiyo. Mmechezea Iringa kwa kina Kamwende. Mkajua fulani mtakuja kuipatia taifa. Taifa lile ni kabuli. Lazima tuwazike. Wewe umcheza uhitaji asila. Eh bwana niache mimi niandae kesho yangu masala duniani ya mpito mimi sitaki. Halo. Shamu kwale ya kupe sambungo yo. Dombolo di. Ani ukisike di. Ilo golira kwanza MC Vita shafunga Simba. Unawajua Simba unawasikia. Mtu afungwe nyumbani. Dombolo dombola di. Golira pili. Mjomba ilo mnachezea pale pale taifa. Ani kila unaposikia. Dombolo dombolo. Koyo zinakuja zile zile hamsa. Tano mnapigwa tano. Yani kama mnakuja kukumbushwa tibiti. Eti mnaloga eti wakishikae hapo eti. Naloga Wakongo acha wimjomba. Wamepitia Uganda wanakuja na basi. Aba mkaloge temino. Wakila. Baba. Shule zimefunguliwa. Sasa ulichokifanya 2018 sitaki kukiona 2019. 2018 nifanya nini? Wewe mitihani yako yote ukapate pate mabuyu kwa kila kweli. Sitaki bwana vitivo vijirudi 2019. Baba 2019 tegemea makubwa sana. Kwanza paya chanto. Sasa unisikilize. Ukitoka shule tusheni. Ukitoka tusheni unakwenda madrasa. Hakuna muda wa kucheza. Shule tusheni madrasa. Umenielewa? Kwa nini nilivyokuelewa mimi hapo? Kitu kimoja lazima ni feli. Kwa nini? Mshika mawili. Wakila. Hey, anko. Hivi kwa mfano wewe, ungekuwa umefikia umri wa kupiga kula. Hey, ningekuwa. Ungekichagua chama gani? Chama. Chama, chakuchagua. Unajua kwanza mimi sipendagi pilipili. Najua kuwa wewe upendi pilipili, lakini unapenda chama gani? Napenda chama zile za chumvi mimi. Nini? Napenda za chumvi za pilipili sili mimi. Wakila. Mjomba. Mwaka umeshaisha sasa. Sana. Happy birthday. Eti happy birthday. Hivi happy birthday. Au happy new year. Happy new year bwana. Oh. Tumeingia mwaka mwingine. Sana. Bisa. Ujinga ulikuwa unaofanya mwaka jana usijirudie tena mwaka huu. 2018 ufanye mambo ya 2017. Unaishi dunia gani kama sio ujinga huo? Yani kifupi unatakiwa uishi kwa malengo. Kwa malengo? Kwa sasa hivi kukana mimi utaki. Kwa nini? Unipeleke kwa malengo huko. Mimi sijazoea bana na hapa. Wakila.
Anko Stani Bakola, Anko Stani Bakola. Hivyo ya akili yako itatulia lini? Utakuwa lini Bwakila? Ya, kwa nini tena? Sasa mimi sijaelewa sababu ile kufanya wewe kumwaga mwaga michele huko ndani, kumwaga mamaji, umetimua timua miti, umetupa tupa ovyo. Yaani ndani kuko ovyo ta fulani. Kwa nini? Ah, sio mimi anko. Sio wewe nani wakati mimi naishi na nani huko ndani? Ya, mimi naelewa sasa wakati mimi nilijua sio mimi, nikajua mimi. Sio mimi. Sasa hebu nisikilize kuanzia leo. Mimi sikupeleki Coco Beach wewe kwenda kuogelea. Eti. Wala sikupeleki Mlimani City kwenda kuangalia movie. Mpaka utakwanza uko wapi bwana? Niko Coco Beach, nikitoka hapa naenda Mlimani City kuangalia sinema. Anko Stani, nywele hizi zimekuwa kubwa, nipeleke saluni nikanyoe. Wakila, ni bora nikanunua wembe nikunyoe mwenyewe. We. Anko bwana, umeona kichwa changu cha mazoezi? Cha mazoezi vipi sasa? Bana, unataka unipunywe punywe nipeleke saluni? Ila sasa hivi hamna. Wewe utataka kuagana kunywa nani? Mimi nikipata hela siku moja moja nitakuwa naenda saluni. Saluni? Eh. Una akili sana. Wewe unijage mimi afu wewe ndage saluni? Eh. Kwa nini na mimi nisikunywage tunyoane umdani? Wewe umejifunza lini kunyoa? Wewe kunyoa umejifunza lini kwani? Kwao tunabishana sasa. Ah. Kubishana vipi? Kwa nini wakubwa mnakuaga na hasira hasira sasa? Hasira vipi? Mimi sijaikuona wewe ukinyoa, sawa? Sawa. Na wewe hujawahi kuniona mimi. Aha. Kikubwa hapa uaminifu. Tuaminiane, tukabiziane mimi bichwa hii. Tunyoane litakalotokea. Tutaomba na samahani tu. Wakila. Anko. Uko wapi? Nipo kwa kina Kibena huku. Kwa hiyo kumbe mimi nimeondoka hapo, wewe hujaenda shule. Wewe. Mimi wewe ulivotoka shati pale silioni umeiba watu. Mbona mimi nimeondoka shati nimeliacha nje hapo? Wewe. Leo nalonga hapo ina maana nji bila mwenyewe. Nini? Nimejibia mwenyewe sasa unavyosema hivyo. Ah, alafu mwa nimeshakwambiaga ukifua shati anikia kamba ya ndani, usianike nje. Asibati mbaya. Wameiba nao zalirao. Hebu sikia sasa. Nenda kabatini. Utakuta kuna shati jipya. Shati jipya? Lichukue uende shule. Sasa umenunua nje shati bila kuniambia? Nimekuambia kachukue shati uvae uende shule. Alafu alivyo wajinga eti wameniibia na bukta. Stani Stani Bakola. Aya, nambia. Wewe uko wapi mchongo shati ikiwa unalalala? Uko wapi? Mimi niko home. Hebu kama una muda kimbia bandarini pale faster. Bandarini? Eh. Bandarini kuna nini? Ah, si kuhusu madili yangu yale ya viwanja sasa nimepata wana wapya. Mkudo ushajiingiza kwenye masuala ya viwanja tena. Ukija kutapeliwa mimi simo hapo. Yeah, unafikiri nanunua viwanja hapa tena? Mimi nitakuwa boya sasa. Unanunua wapi? Kuna wana wamesema ni watu milioni 5. Waniagizie viwanja nje, so hapa utapeli tapeli tu. Nimeagiza viwanja Dubai. Dubai? Kwani umepanga uende ukaishi Dubai? Niishi Dubai vipi sasa naye akili zako mbona nakuwa kaa mtoto mdogo? Kumbe viwanja viko kwenye boti, vishafika viko bandarini posta. Posta? Da! Mkudo shazoea kutapeliwa. Yaani ushatapeliwa hapo. Tapeliwa vipi sasa nawe? Baba. Liba na adi yetu iko pale pale bwana. Adi ya kwenda Sauzi eti. Sauzi bwana, twende Sauzi kama ulivyoniahidi. Kwa hiyo akili yako mimi nipande basi. Barabara ni pipi. Pwa mpaka da. Natoka pale tena mpaka airport. Kwenye ndege ya watu ndani. Tunazula juu huko. Ah, limekuja kupotea ndege la watu huko. Wani sindo tulipoteza. Sisi ndio tufike Sauzi. Sio mpotezanya. Kwa nini unapenda kukatania vitu ovyo? Aya Sauzi, tunaenda kufikia kwa nani? Kwa Diamond. Nani? Nyumbani kwa Diamond Platinum. Wewe hujui kama Diamond ina beef naye? Baba. Ka lifu gani ule uko nalo na Diamond? Tuna beef la asili sisi kwenye mizimu. Acha kujiblandi. Baba sema una hela. Pumbavu. Mbona elewa? Asivyo kakwambia Abdallah Ismaili.
Umejuaje kama kanambia Abdala Ismail? Silo polo polo ndo manake silo polo. Kwa hiyo kweli? Ha? Eh? Kwa hiyo kweli? Ha? Eh? Mkude. My name wapo. Uko wapi? Mwanza Rock City. Mwanza sehemu gani? Ha? Mwanza sehemu gani? Ah, bana we. Sio kanipeleka jela. Ujue niko Mwanza. Ndiyo ko Mwanza sehemu gani? Hapa. Nipo hapa. Hapa wapi sasa? Mwanza. Ndiyo sehemu gani sasa? Oh? Mwanza kubwa, we uko sehemu gani? Wimbo mpya wa Rayvanny alomshikisha Diamond na ujue. Eh. Eh, niko hapa hapa. Ndo wapi sasa? Si uniambie wapi? Bana we, kuna basa hata bwana. Bwana uko wapi? Kwani wewe Mwanza upajue? Napajua. Wimbo wa Rayvanny alomshikisha Diamond. Eh, niko hapo. Wakila. Sikilize kwa makini. Aha. Ushaanza vurugu vurugu. Kwenye friji kuna kuku. We, alhamdulillah. Alhamdulillah ya nini sasa? Sina shukuru kanaona kama zali kutoka kuku anakuja kuku. Usije kamla kuku ana sumu yule. We, mjomba. Eh, kuku ana sumu, simle kabisa. Alumi na machare sana. Machare ya nini? Wajali metoka kunywa maziwa. Kwani umemla? Ah, nimle wapi mimi nakunywa maziwa kwa afya. Wakila. Assalamu alaikum. Vipi somu ya leo? Somu ya leo sio kali sana wala sio ya kufanya nilegelege kama juzi. Yaani alhamdulillah Mungu akifanikia hadi sita eh. Hivi unajua kwamba najua tangu chungu cha kwanza mpaka leo hujafunga hata siku moja. Eh? Eh, ndio hivyo. Kivipi? Unajua huko ndani nimeweka kamera kwa ajili yako. Kamera tena? Eh. Umeweka kamera? Ndio nimeweka kamera huko ndani. Kila unachokifanya najua. Wote ya leo nimekula nini? Kwa hiyo leo hujafunga. Nimefunga. Sasa kwa nini unaniambia ni wote? Wewe umesema kuna kamera huko. Wote akasema kama mimi nimekula nini leo? Hujachukua soda kwenye friji na keki. Eh, kumbe ndani kuna mimi kamera kweli. Mjomba. Hivi unafuatilia kombe la dunia? Moza ni kombe la dunia. Izi zisi nafuatilia bwana. Haya, kati ya Cristiano Ronaldo na Messi, nani anamzidi mwenzie? Kimpira? Eh. Yaa. Asa mjomba Argentina tamanze sisi hivyo. Kazi kutafuta hapo tugo Tanzania yetu, tutatafuta upate jina hilo. Labda washindane ende hivyo. Mjomba. Eh, za Morogoro. Mbaya. Lakini sio mbaya sana, nzuri kidogo mbaya. Hey, ubaya yake nini sasa? No, uma. Unaumwa nini? Nimeanguka, nilipanda juu ya mnazi. Jamani. Hasa juu ya mnazi ulikuwa unafanya nini? Bima. Bima? Wasimeni kati ya bima ya afya. Bima ya afya imefanya nini? Mwaka pili ujue, sija umwa, pesa zako zinaenda bule bule. Kwa hiyo? Nimejiangusha. Tende na usawa na pesa zako.